Leo tuko na 7 kwenye G, napiga 7 melodic. Hii 7 kwa ajili ya kupata jinsi ya kutembea kwenye G. Napiga kwenye G mwendo ya 1 5 4 5. Tuzobeta 3 temps na sol. O 7 uweza pona kutambula na manche. Donc la gata 7 mon tombe na manche kitoko. Et donc il y a un mot. Phrases au sentences. Kupata 7 nzuri, melody nzuri, lazima uwe na
tia exercise yani kila kitu iko na exercise iko same same note na kama 7 ni ndio kufanya exercise hapa tu. Thank you.
kanto basi. Na bati boyo kinga, be kanto basi.